Na mimi ndo nikamwambia wewe kama umekuja kunichukulia dhamana mimi, unichukulie dhamana mimi kama mimi. Umenifahamu? Uwezi unakuja kunichukulia dhamana alafu unakaa upande wa adui yangu. Huyu tayari kashakuwa adui. Mtu yote ambaye anakuweka ndani ni adui. Unakaa na adui yangu alafu unataka kunipatanisha na kabla sipatani naye mimi. Tukachambana, anakurusha mimi hivi vitu vita kanurushia Sheshi. Sijui vile. Na message zake hizi hapa, na voice zake hizi hapa. Kasema tu hizi hapa, mimi sikuziona. Alikuwa anaonyesha tu hizi hapa voice zake na message zake hizi hapa. Tukachambana kisawa sawa. Mimi nikarejeshwa, askari wakaamuru pale arejeshwe ndani, unarejeshwa huku na bado naendelea kuchambana naye. Nikamwambia mimi hamnigombanishi na Sheshi. Mimi wakadoka shantumia. Mimi toka na mwanzo fikra zangu ndo zilikuwa sawa. Mimi najua mpango ameufanya Bella. Don Dada akatuma awalete kwangu. Don Dada akalipwa pesa. Nilitaka kumpiga juzi Don Dada. Huyo Don Dada juzi nilitaka kumpiga, Mungu nikaomba anipe subra, sijampiga kwa sababu alifuatana na watu wawili. Lakini hiyo nimemwekea nitampiga. Juzi karembewa mawe. Hapo mtani kwao hatakiwi karembewa mawe. Mbona mimi sirembewi? Mbona mimi naheshimiwa? Mbona mimi napendwa? Karembewa mawe bibi yeye na mashoga wenziwe, mawe ya kisawa sawa. Kaingia kwenye nyumba ya watu, baru lake mbio kakimbia. Nimekuja kuhadisiwa na watu hapo hapo jirani zake, sija kuwepo. Bibi karembewa mawe Don Dada hapa nakwambia. Hana amani, tutamuuliza kwa nini umefanya nini? Sijui. Asa nataka vita na mimi atavipata. Niko hapa mtani kwao. Juzi pia kaniona alipita na wamama hawa wawili. Nimewaheshimu wale wamama. Laiti ingekuwa si wale wamama, hiyo juzi ndio ingekuwa siku yangu ya mwisho mimi kukaa hapa Dar es Salaam. Nimesema nikimtia mikononi ataichua haichui. Si ana mdomo yule. Kote napangazia. Nimemweka ustadei. Nimemfunga. Anawaambia watu wote kanifunga. Yeye mwenyewe mfungwa. Hasubutu kuna kituoni wala sijui kwa mwenyekiti sijui kwa mjumbe, hasubutu. Ana makesi kibao, ana madeni kibao, anadaiwa, mgomvi, mchokozi, ana makesi kama yote. Hasubutu, unaweza ukampiga hapo, mamake akakwambia leteni hiyo maiti tu mimi, maana hendi bahala. Aende wapi? Mimi si nilikwenda kwao, alikuwa anatukana. Nimekwenda kwao nikauvunja mlango na nimemwambia nikisikia voice yako moja tu utanjua mimi. Na ananijua vizitoka siku namtia adabu, ananiogopa kama mdudu asodiwa mpaka leo huyo mali. Ananiogopa. Anizungumzi popote. Na akinizungumza basi ananizungumza kwa kujificha ficha. Kuna magrupu ya shughuli tumealikwa mimi na yeye. Tutakutana shughulini. Na ninazungumza hivi tutakutana shughulini, najua hatokuja shughulini. Hapa kanyagi. Katika hizo shughuli tulialikwa mimi na hatopa kanyaga. Mwache aje. Tutamalizana huko. Si bingwa kusema na hodari wa kunzushia mambo nilokuwa sina. Atanipata vizuri. Mimi sina nidhamu ya woga. Nakwambiaje, niligombana na huyo Shama na huyo Mkenya usijui bodaboda. Namwambia wewe bodaboda, umeambiwa uje unichukulie dhamana hapa. Ushakuja na mwenzako huyu hapa, nichukulieni dhamana niondoke. Unakuja unataka kunipatanisha na huyu adui. Huyu ni adui yangu, siwezi kupatana naye. Muombe msamaha mambo yake. Naambia mie nimwombe msamaha mimi au yeye na niombe msamaha mimi? Nimeacha chapati zangu, nimeacha mandazi yangu, nimeacha vitu vyangu vya biashara vyote nimeviacha. Vina siku ya ngapi leo? Nikitoka hapa nikifika huko nyumbani ni mafunza matupu. Nikamwombe msamaha mimi nikaanza sinyanyue mgono wangu kumwomba sana. Tukaanza kunyanyua, anarusha maneno na mimi narusha, anasema na mimi akaanza kusema Sheshi ndo ananitumia mimi. Mimi katumia Sheshi. Hajanitumia. Mimi nilimwambia wewe kakutumia nani hizo? Umaki Shama nilimuuliza, wewe anakutumia? Mengoa jina nakwambia, naongea tu natakiwa hata siongee. Yaani naumia nikizungumza. Umenifahamu? Nikamuuliza Shama, hivi vitu wewe kakutumia nani? Nikamwambia au Bella ndo alokutumia. Hajanitumia Bella, akanitumia Sheshi. Mimi nilijua huyu ni Bella. Bella ndo mwenye namba ya Shama. Bella ndo mwenye namba ya Shama. Umenifahamu? Na Bella ndo anaongea na Don Dada. Nadhani Don Dada yeye ndo alowaelekeza kwangu kwa sababu hii nyumba sasa ameitafuta yeye. Hii nyumba ninokaa alitafuta yeye. Alitafuta madalali, akaja yeye, akaenda yeye, akapaona, alipopaona, akaja akanambia mama nyumba tayari. Katafuta nyumba kama 3 hizi. Hiyo moja hatukuipenda, tumependa hizo mbili ndio nikaenda kuhamia. Katika hizo mbili nikahamia moja. Umenifahamu? Kwa hiyo
akae kwa kujua nina kisasi naye, nitamkumu, yani lazima nimtie kofu, lazima hiyo. Kama kufa na binadamu, nazungumza mimi Mau, kama na uwezo na yeye akanipeleke, wenzake wamekwenda Oysterbay na yeye haendi. Sina hata nidhamu ya oga. Kwanza mkinika kule nilikuwa na faidi hasa kuona madude. Naona large, medium, small, bibi kila size. Watu wanakoga, wanakunya, wanakojoa, bibi najionea tu fahari ya macho kuona. Mimi nilikuwa sikogi. Chunguliwe. Nani? Anataka mambo ya kuchunguliana. Sitaki. Kwa hiyo niliwajua hawa ni wanafiki. Sababu kama jana Mkenya alikuja, alinipa simu niongee na Sheshi. Leo anakuja ananiambia nizungumze na adui yangu, haya mambo yaisha malizi. Nikajuta hapa kwani kuna nini hapa, kuna kitu gani hapa kinatendeka? Mbona Mkenya anakaa pande zote mbili, anakaa huko na huko? Nikawachamba hapo na kwa pamejaa polisi hivi. Tele. Wale wakasema mpelekeni ndani huyo, mpelekeni ndani na Jumatatu mahakamani. Nikabia nipelekeni na Jumatatu mpeleke mahakamani. Mimi mgeni wa mahakama, nipelekwe mahakamani, sijafanya kosa, napelekwa mahakamani. Nikawaambia hebu nitoweni hapa nikamchambe kweli. Sasa nataka kuchamba, nichambe kweli alafu ndo mje mnishtaki. Sijamchamba mimi, wamechamba na wenyewe. Huyo Shama kachamba na wenyewe, na huyo Zuu sijui na Shula wamechamba na wenyewe huko. Upo baada ya kuchambana mavoice wakayarusha wenyewe. Sisi voice zimetufikia tu. Tena nakumbuka mwezi wa 9 niko Nairobi, voice zao ndo zilitumwa kwenye group na mwanamke mmoja anaitwa Lati. Ndo alozituma voice zile kwenye group langu la umbea na ufisadi. Baada ya kutuma voice, Sheshi akazichukua zile voice akazitengeneza, tukaziweka, akanambia Mau chukua umbea huo. Nikaweka kwenye TikTok yangu na Sheshi akaweka kwenye YouTube yake. Shama na Shula akanifuata, Mau ile voice ulioweka kule kwenye nini ni sisi tulogombana. Nikamwambia nyinyi nikamwambia nilijua umbea tuna ofisa, basi ifute. Nikaifuta. Wakaja akanifuata tena, Mau mbona kwenye YouTube hujatufuta? Nikamwambia YouTube situmii mimi, anatumia shoga yangu mmoja yupo Kenya anaitwa Sheshi. Tukawafuta. Toka siku hiyo niko Nairobi, toka siku hiyo mpaka laana leo hatujawatuma pahala. Kwa sababu mimi kwanza nimewachukia kwa yule kijana jambazi alioniibia pesa zangu. Wakagawana huko pamoja na Richard Doi. Mimi nimemwachia Mungu, malipo ni duniani, akhera na kwenda hesabu. Nimekuja kujitafuta pa maisha yangu, sijawahi kugombana na mtu. Haya hapa ninapoka mpaka majirani wananipenda. Wakiwa hawajaniona siku moja tu wanaulizana. Nilitaka kusafiri kwenda zangu Zanzibar, nakwambia usiondoke, zogo tafurani. Hizo siku ambazo nilikuwa kule wananitafuta, wanahangaika kwa sababu kule ni mbali. Mimi nakaa huko, anda kunika kituo cha huko. Kwanza si utaratibu wa kisheria. Sa tukio limetokezea wapi? Pale lilipotokezea tukio ndio panatakiwa pafunguliwe mashtaka. Ili jambo la Shama limetokezea Nairobi toka mwezi wa 9. Na sikumchamba mimi, amechambana na watu wengine. Sikumtukana mimi, ametukana na watu wengine na kuja kushtakiwa mimi. Mimi nahusika na nini? Mimi siku ile waliponiambia Jumatatu tunapeleka mahakamani, nilikuwa nishashukuru, nikasema na ile jambo langu la kuibiwa pesa hawa na yule jambazi wanamjua, yule Bakari, yule jambazi Bakari yule waloniunganisha naye akaiba pesa zangu. Nikasema nitaenda kulimaliza huko watasema huyo Bakari yuko wapi, akamatwa achukuliwe hatua alipe pesa zangu. Na kama ataja alagawana nao pesa kwa Richard Doi na kina Shama na Shula ndo walogawana pesa, kwani nafikiri hatujui. Na alonishawishi mimi niende kituoni polisi ni Bela. Huyo Bela ndo aloniambia Mau nenda kituoni, kawashtaki wataogopa. Nikamwambia nitaenda kituoni, wakawa na hali na kweli nilikwenda kituoni. Lakini kulikwenda kituoni bado sikupata mwafaka wote. Nikanyamaza kimya. Mamangu akanambia Mau mwanangu, anzisha maisha yako upya. Akanigaia mama pesa ya biashara. Nimeanza biashara yangu. Haijafika hata miezi mitatu unaletwa polisi, biashara inakufa. Maana nilikuwa mwenyewe nishafanya mandazi, nishafanya chapati, nishafanya kila kitu. Leo nenda kukuka ndani siku 10 sijui. Unatoka vitu vyote vishaharibika, vishaoza. Mnatafuta wapi mtaji? Unapa kupata. Mungu yupo atadipo, malipo ni duniani, akhera inaenda hesabu.